Na bila shaka na tunaanzia katika kaunti ya Wasingishu ambapo mvutano unatarajiwa kuzuka leo kati ya makundi mawili kuhusu usimamizi wa msikiti wa Jamia mjini Eldoret. Kundi moja limetafuta usaidizi wa polisi kuliondoa kundi lingine ambalo limedinda kuondoka mamlakani licha ya kuagizwa na mahakama kuondoka. Na basi kupata taswira kamili ya hali ilivyo huko Eldoret, tunaanza kuzungumza na mwanahabari wetu John Wanyama ambaye atatuarifu zaidi. Wanyama, habari ya Eldoret, na tueleze, je, imekuwaje kuwaje mzozo sasa unashuhudiwa hadi katika majumba ya ibada? Na mwanahamisi, Eldoret tuko salama wa salimini, na vile unaona jua imechomoza vizuri kabisa katika eneo hili, lakini kuna tatizo, kwani viongozi katika dini ya Kiislamu kuna mzozo ambao unatokota, na hii leo kuna baadhi ya viongozi ambao wamefika katika kituo hiki cha polisi ambapo tumesimama kwa sasa hivi, wanangoja tu maafisa wa polisi ama OCPD aweze kuwapea maafisa waandamane nao katika waende hadi msikiti wa Jamia pale ambapo wanaenda kuwafurusha wale ambao mahakama ilitoa uamuzi wao tarehe 3 wiki iliyopita kwamba waweze kuondoka katika msikiti huo kwa kile ambacho wanadaiwa kwamba wamefuja mali na rasilimali ya dini hiyo. Tuzungumze na wale ambao walihusika na kesi hii na ambao sasa mnangoja maafisa wa polisi waende kuondoa. Daktari Mungatana, tatizo li wapi? Mbona mzozo katika nyumba ya ibada? Sasa tatizo letu kubwa ambao kwamba watu wote wanashangaa ama taifa nzima inashangaa, mzozo gani katika Uislamu? Sisi kama wana youth dawa group tulijitokeza tukakubaliana kwa sauti moja ya kwamba tufuate sheria kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu haki inapatikana kwa kufuata sheria, na tumefuata sheria na tumepata haki ya order ya eviction, watoke warudishe rasilimali zote. Sasa lile haswa ambapo kwamba tunataka iko tayari mahakamani, affidavit tuliswe affidavit, new affidavit for new evidence ya kurudisha mali ya msikiti. Ipi? 1990 walipewa handing over report, na hapo ndo tumesimama peke yake, hatutaki kitu kingine. Watoe handing over report ya 1990, imebeba mali rasilimali zote za Waislamu ya North Rift, majumba na properties nyingi na others ziko ndani. Sasa tukisema tunataka kitu fulani na fulani, tunataka handing over ndio itoe iwe msema ukweli, kwa sababu walipewa High Court 1990, ikawa kwa Kenya Gazette, ikakaa for 90 days na ikawa imejulikana na record mpaka leo iko. Kwa hivyo committee members ya 1990 ndio tunataka watoe handing over report iko na mali yetu yote. Na pengine mali unasema ni mali, ni takriban pesa ngapi, na ina, pengine ni nini hasa mnataka mpewe pesa hizi, na kama mmechagua uongozi pia mbadala wa kushikilia sasa? Hiyo mali ni multi billion properties, kwa sababu ni maploti ziko CBD na majumba za biashara. Sasa hiyo mali ni ya Waislamu wa North Rift, inayosaidia kulipa mishahara ya maimamu katika misikiti 80, maalimu wa madrasa misikiti 80, na inasaidia mayatima, wajane, maskini wa Kiislamu na Waislamu wote, vijana wa youth. Hiyo ndio tunataka tuiregeshe kwa mtungi moja, ili North Rift vijana wainuke na Waislamu wote wapate haki bila ubaguzi ya rangi wala kabila. Kwa hivyo leo mnafanya nini? Leo tumekuja hapa police station kwa sababu tumeamrishwa na mahakama hiyo ya eviction order. Kwa hivyo tumekuja huduma bora ama huduma kwa watu wote, tupewe maskari, tuandamane na wao paka Jamia Moski, tuandike kile ambapo kwamba tutapata pale yote ambapo kwamba iko na zile ma title la kila kitu yote. Tumeomba mahakama itufanyie handing over mahakamani, sio street. Na pengine tuzungumze na mzee huyu. Mzee, leo huswali, tatizo li wapi? Tutaswali kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Mimi ni mmoja katika hawa vijana wangu wanaharakati hawa, nikiwa katika uimamu miaka yangu ya 20, mwaka ya 70 takriban. Maneno yale yaliyotokea humu ni maneno yasiyo nadhisha. Yaani kuna mabonyenye, saki kuwataja, walijipatia nafasi ya kuwachukulia Waislamu na kuwazubaisha na kuchukua mali yao. Na waungawa mkono wa vijana, Mwenyezi Mungu wajalie kwa shauri ya kurudisha, wadumishe ile haki na kufuatia sheria. Nafikiri tumefaulu na Mwenyezi Mungu atazidi kutuendeleza tofaulu. Nafikiri ni hayo tu machache kwa shauri, sina mengi. Ningesema mengi kwa na wakati kuna wengine watasema, na washukuru sana wa vijana, na pia hao wanasheria wamefanya kazi nzuri sana kukata haki.
na shukuru sana bwana. Nimrod na Mwanahamisi, vile mmeweza kusikia kutoka kwa viongozi wale ambao wanashughulikia swala hili, ni kwamba hii leo wamesema liwe liwalo, watahakikisha kwamba wale viongozi ambao wako katika mahakama ile wanaondolewa hii leo kwa nguvu kwa kutumia maafisa wa polisi. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha kidogo, kwani msikiti ama nyumba ya ibada, wengi wanatarajia kwamba wawe na umoja, waendelee kumswali na kuabudu Mwenyezi Mungu, lakini hii leo mambo ni tofauti kidogo. Kwa basi tunafuatilia swala hili, tutakuja kwenu kuarifu ni yapi ambayo yameweza kutokea, iwapo wameweza kufurushwa au la. Kwenu studio.